这就是寡妇抢亲，又是大众。Basi nungu menanzia hapa ni katika harakati za hapa na pale kuhusu habari ya ndoa, ni imekuwa imevumi sana, imevuma na mwisho wa siku inasemekana binti anamuita Susi Anhe anatakiwa kuweza kuolewa na mwamba anamuita Zhao Yunze. Lakini umesikia kuhusu habari za bwana huu? Alizaweza kuzungumza ni kuhusu habari za ndoa. Lakini sijajua kama bwana Zhao yuko tayari. Bakao ndo aliweza kupanga hivyo, ndio maana tumeweza kumwanzishia ugomvi. Lakini majasusi wetu wanajaribu kuweza kukagua kwa umakini mno. Ghafla binti anakuja. Mna shida gani? Nimesikia kuhusu habari fulani mazungumzo. Kuna habari ya ndoa. Bwana Zhao anaenda kumuoa dada yako. Nini? Ni ndoa, bwana Zhao anamuoa dada yako. Ina harusi ndio iliyopo huko. Dongmei. Dongmei. Sasa hayuko wapi? Dongmei. Yuko. Dongmei. Dazurang yaobani peiwei Bukhesong. Xiahe bang. Ina maana bwana mkubwa wanamuita baba wa taifa alitaka ndoa kuhusu wewe na Gungsong, lakini ameibadilisha sasa. Ina maana Su Dongmei alitakiwa kuolewa na Gungsong. Lakini badala yake Su Xiange amekubali kuolewa yeye kwa ajili ya kuweza kumwacha mdogo wake awe huru. Sasa naambia kwa nini unafanya kitu kama hichi? Ni kwa sababu ya chama cha kikomunisti. Najua wewe mipango yako ni mingi sana kama ambavyo umenieleza, na ndio maana nimeamua kujitoa katika hili. Hivi umewahi kufikiria ni mpango gani uliopo? Unafikiria jukumu la askari ni nini? Na bado unataka kuwa karibu na mtu kama huyu? Uone kama ni hatari sana. Yani Gu Chengfu amehitaji ndoa na yani ndoa ya binti anamuita Gungsong, yani mwamba anamuita Gungsong sambamba na binti anamuita Su Dongmei. Hiyo ndo ndoa ambayo iliandikwa toka kipindi hicho cha kale, na toka kipindi kile kitaka kufungwa iliharibika. Lakini sasa kutokana kama binti Su Dongmei alikuwa hayupo, sasa ndoa hii inabadilishwa, inakuwa ni Su Xiangme, Su Xianghe na huyo mwamba anamuita Zhao Yunze. Sijajua kweli ni Zhao Yunze au vipi, emtuone sasa. Anasema ukisubutu kuweza kugusa chochote katika mpango huu, nitakuchukia sana mdogo wangu. Ndio maana Xiahe, hutaki kuweza kuongea hivyo kwa sababu huyu ni ndugu yako, na mko nyinyi wawili tu ambao mnapaswa kuweza kushikamana kwa ajili ya kutekeleza jambo fulani. Binti aliondoka. Basi bila shaka ilibidi kuweza kutoka na kuendelea na mambo mengine tena, maana harakati ya ndoa ndio ambayo inatakiwa kuweza kupangwa peke yake. Mambo ni magumu. Mwamba alimfuata Dongmei. Sasa binti anasema, tafadhali kaa mbali na maisha yangu, wewe endelea kumhudumia huyo huyo ambaye ni Su Xianghe. Lakini kumbuka hiyo yote ni kwa sababu yako. Yote ni kwa sababu yako. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kulinda Donghai, anasema ndio. Lakini je, unapendekezwa na familia ya Gu kuweza kuungana na sisi? Hivi ujui kwamba mpango huu anaupanga bwana mkubwa kwa lengo la kuweza kuchukua mpango maalum kwa bwana mkubwa na mwita Zao? Lakini najua dada yako amefanya kwa sababu yako wewe. Lazima ulifikirie hilo. Anasema ni kwa sababu yake mwenyewe. Ingekuwa kwa sababu yangu mimi, kwanza asingefanya maamuzi bila kunishirikisha. Kwa hiyo amefanya kwa sababu yake mwenyewe. Dongmei, tafadhali usinifuate. Kaa mbali na mpango huu, sihitaji sasa hivi hii familia.
na wala sihitaji mipango hii. Ana imani kwamba chama cha Communist Dongmei kwamba kinaweza kaa hatari katika upande wa Tonghai, na ndo maana ana wasiwasi mkubwa sana kuhusu Zhao Yongzhi. Misheni yake ilikuwa ni kumfuatilia huyo. Hivi ni vitu ambavyo tunakalilishwa na vitu ambavyo amekalilishwa binti kwenye chama cha Kuomintang kuhusu chama cha kikomunisti ni chama hatari mno. Kusema kwamba Gong Xingfu familia yake inakwenda kuoa Suksi ya he. Asema ndo nimesikia. Lakini inadhani kwamba itakuwa huyu mtu anaenda kuwa kiongozi katika maeneo. Unafikiri ndo hii sio ya kitapeli? Na imani wenda atakuwa Gong Xingfu ana mpango wake mbadala. Hawezi kufanya hivi kirahisi namna hiyo. Lazima atakuwa na mpango wake kwa ajili ya Su Xianhe. Maana hawezi kufanya ndoa kama hii kirahisi namna hiyo, wakati nani Gu Xingfu familia yake litakiwa waweze kuoa yeye, lakini mwisho wa siku amemkabidhi bwana zao. Vipi kuhusu hilo, unalionaje? Tukalikalia yani tukalikazia buti. Ingawa tayari bwana zao anaonekana ni familia ya Gong Xingfu, lakini nadhani adui yetu ni kila mmoja aliyepo hapa. Kwa hiyo ni kuweza kujua tunafanya nini misheni yetu inakamilika. Hizi namba mbili ndo zinazidi kupanga mipango yake namna hii, kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Lazima aweze kuuawa mtu hapa, si kawaida. Bwana mkubwa ni mawazo mazito sana, kwa sababu anaumia anapomuona dugu wewe anamuita Su Dongmei, hamsikilizi wala haelewi hili wala lile. Kwa hiyo anaumia sana, kwa sababu ni binti ambaye anaonekana anampenda mno. Sijajua itakuwa amezoeana sana na Su Dongmei ndo maana anaumia. Inaonekana bwana mkubwa anaumia sana kuhusu Su Dongmei. Bila shaka itakuwa anampenda mno. Mwamba asira alizonazo wanamwita Cheng Xiao Liu zi ni kibati kukimbia tu namna hii, mwenye asira kali mno, asijue nini anakifanya. Labaza Bakao, lakini nadhani lazima kila mtu awe salama. Usijali, kila kitu kiko sawa kabisa, wote wako salama. Sawa. Kiongozi, nyinyi wawili kwani mnakunywa hapa muda wote bila kulinda? Tafadhali, nadhani kwamba katika sehemu zote za Elia wako watu wanajaribu kuweza kulinda. Kwa hiyo ndo maana tuko hapa, kwa sababu kuna usalama. Elia za ulinzi zina watu. Sasa hii ndo anataka kuolewa? Ni ndoa ya kuchekesha kweli. Angalia mpango unaoonekana kwa sasa hivi ni mpango wa kuchekesha. Hizi ni habari za mila za zamani, kwa hiyo hatuwezi kuzipinga. Bwana mkubwa akiwa lemba lemba huko, lemba lemba mtoto mzuri, kumbe alikuwa na kiongozi wake hapo. Anasema yote yote nimeshaweza kufahamu. Anasema niko hapa kwa ajili ya kuweza kupanga mipango maalum, bidi kujiandaa kwa ajili ya ndoa. Hard.
Mamangu anakavuta katoto namna hii. Ah. Hebu niambie mheshimiwa. Ina maana kwamba yeye anaandaliwa kwa ajili ya harusi tu mapema kesho. Anasema yeye ni kwa sababu za utamaduni lazima aweze kuolewa katika familia moja wapo yeye au mdogo wake. Kwa mdogo wake yupo basi nadhani yeye ndo anahusika katika hilo. Lakini yeye ni ya kuchekesha kweli. Vipi kuhusu ndoani? Anasema wewe inabidi ubaki katika mazingira husika. Lakini hakuna shida. Vipi kuhusu wewe majeraha yako? Sasa niko poa mimi bila shida. Koo, unachotaka ni kila kitu kiko sawa. Unajua mabinti wanajichekesha chekesha mbele ya wahuni ili waendelee kuwa karibu zaidi na wadhidi kupata utamu utamu kwa wahusika. Binti alikuja huku kwa Chali huyu. Chali ni mwenye mawazo mazito tu. Toka mpoteze mwanamke wake basi yeye ni mwenye kuumia tu. Ana amekata tamaa na maisha. Amekata tamaa na maisha kabisa, ni maisha anaona machungu mno. Tulia zake tu namna. Anasema kila wakati utaumia kwa staili hiyo. Anasema hii sitoweza kuisahau kamwe. Yaani haitosahaulika. Impossible issue. Haisauliki hii. Yaani mwanamke huyu alimpenda mno. Unahisi kwamba utakapokaa hivyo muda wote na mawazo si atarudi. Na dada yako anakwenda kuolewa sasa hivi. Yaani hivi karibuni. Unafahamu hilo? Sasa hivi kumekucha, nadhani kuna mambo mengine nasema nitarudi. Hey, nitafanya mpango na kurudi. Kwa hiyo iko hivyo. Hata kama ukiwa na mawazo kwa staili gani, huwezi kumrudisha mtu tayari ambaye aliweza kutangulia mbele za haki. Dada, aliyekufa ni amekufa tu, lakini natamani hata mimi nife tu. Sina namna yoyote. Lakini unazungumzaje kuhusu, anasema sina maana ya kuweza kuishi duniani tena. Hakuna maana ya kuishi. Huko upande wa pili nadhani kwamba hii itasaidia, sema ndiyo. Hii itatupa nafasi ya kuweza kumfanya mtu huyo akarara na kutojielewa kabisa. Yaani ya kumlaza kabisa. Ikawekwa kwenye kiguduria namna hii. Sasa jinani anaenda kupewa. Ni mvua na nyesha huku pande pili. Sasa huu ni mwaka wa tumbili ambao Su Xianghe aliweza kukubali kufata amri ya sheria za kizamani kwa ajili ya kuweza kumlinda mdogo wake. Hakutamani mdogo wake kuweza kukaa katika familia ya Gua na imani kwamba hatoweza kucontrol mwongozo uliopo. Kwa lazima kama kuolewa katika familia hile, basi lazima aende mtu ambaye ni strong. Na yeye anaolewa na Zuu ya Zhao Yongze. Ni taarifa iliweza kutolewa. Ni kwa sababu Zhao Yongze alikuja kupitia familia hile. Wakati huo bwana mkubwa ni mwenye mawazo mazito sana, bwana Cheng Xiao Liuzi. Anawaza tu namna ya kinywa zake tu kalinya. Akimkumbuka huyo binti ambaye anaumiza kichwa vya kutosha kwa ajili yake, lakini binti anaonekana ni mwenye sauti kubwa kwa sasa hivi. Kwanza amebadilika tofauti na vile ambavyo alikuaga vile kipindi kile yuko hapa. Yaani maisha mengi sana ameyapitia kuhusu huyo binti. Sasa inakuaje? Maisha ni magumu mno. Na hili analifahamu dada mtu kwamba mwamba anamuelewa sana mdogo wake. Na wenda chaguo la dada mtu pamoja na blaza huyu bwana mdogo, yaani mfanyakazi wake, ni kwamba binti huyo aolewe basi wenda na huyu jamaa. Basi wende kasaidia, na ndio maana hata yeye amejitolea muhanga kuweza kuolewa katika familia hile kwa sababu ya kumlinda pia mdogo wake, ili mwamba ampate mwanamke ambaye anampenda. Mambo yanaweza kawa safi sana kuliko hata kuolewa binti hule katika familia nyingine, mambo yakawa magumu zaidi. Mwamba alipiga karinya vibaya mno, mwisho wa siku hadi uoga ukaanza kumjia. Anamekuwa kama kichaa maskini ya Mungu. I say, anaanza kuogopa mwenyewe. Yote ni mawazo, mateso mazito. Ghafla mlango unagongwa, nani? Kaka, ni ule binti
ambaye ni spy yuko hapa na amekuja na mtungi wa karinya. Ebana, karibu ni ukaribisha katika episode na ufata hii hapa. Tuende sambamba baba. Huko na mimi hapa, kipenzi cha wadau DJ Suniri. Tunazidi kusonga mbele, asante sana.